Kuna muda wa majira ya vita. Kuna majira ambayo si majira kustare. Nimekuja kuwatangazia. Nataka niwaambieni kama kuna majira ya vita ni haya. Yatakukuta na utakumbuka maneno yangu na itakuwa too late. Watu wengi wanaenda kufa. Haya majira ni mabaya. This is the season of war. Tutatoka kwenda kupigana usibaki nyumbani. Unaweza kufanya nonsense na ujinga wako wakati mwingine, not now. Na I want to tell you, haya majira ni majira ya vita kali mno. Kwenye vita kuna wanao salenda. Kwenye vita kuna wanao uawa. Kwenye vita kuna nao saliti. Haya ni majira usaliti ambao hujawahi kuona. Haya ni majira ya kusalenda. Majira haya wengi watasema sitaki kanisa. Na bora mtu atakayesema sitaki kanisa, lakini majira yanakuja haya na yameanza ambao watu wengi watasema I don't need God. Kwa watu wanaoangalia majira alivyo rohoni, ni vita kali mno. Majira watakao survive hapa ni watu ambao ni wetu wa vita tu. Unajua nyie, tuko kwenye majira ambayo ufalme wa shetani umeanza na utaendelea. Kuna muhula tunapitia sasa hivi ambapo watu wanaomwamini Mungu watapitia magumu mno. Na hii sio issue ya dhehebu. Hii ni issue ya watu wanaomwamini Mungu. Kuna majira tunapitia na yatakuwa ni majira marefu ambapo mpango wa kuzimu ni watu wasimwamini Mungu Jehova. Ni watu wasimwamini Mungu wa kweli, wamwamini shetani. Majira haya pengine unazokuwa naongea, watu tutaona. Majira tulionao sasa hivi itafanyika kila mbinu, kuanzia mtu binafsi, familia, kundi la watu, jamii, mamlaka zinazotawala dunia, serikali na kadhalika, zinaenda kufikia kiwango ambacho watu watakuwa wana discuss kwamba Mungu ni Mungu duni. Tumishi, inawezekanaje hiyo? Msikilize, mikakati ni mizito na wengi itawanasa. Wakati wa corona niwe kuongea sentensi sikuifafanua sana, niongea kidogo. Niwaambia watu acheni na kuangalia corona, wala corona sio mpango. Niwaambia watu corona ni kitu kidogo sana kulingana na haya ninayoona mimi yanakuja. Corona ni kitu kidogo. Corona issue sio ugonjwa, issue ni malengo ndani ya corona, na malengo yataendelezwa sio tu kwa kutumia corona, kwa kutumia vitu vingine. Malengo, people must not gather to worship. Malengo, watu wafikie sahamu kujiuliza where is God. Ndio malengo, watu wafikie kuona watumishi mbona hawezi hili, so wana conclude there is no power of man of God. Ndio malengo. Ipo system inaendelea sasa hivi. Haya ni majira mabaya vita. Ole wao wakao nyumbani. Kukaa nyumbani kwa safi nyingi, kukaa idle. You don't fast, you don't pray, you don't read your Bible. Sio majira rahisi kama unavyodhani. Sasa mwaka 2020 kwa ni utangulizi. 2021 hii kitu inaanza rasmi. 2022, 2023, 2024, 2025. Na endapo hao wachache ambao ni masalia watakuwa wamesimama vizuri, watasababisha uamsho kuanza mwishoni mwa 2025, 2026 na 2027. Lakini endapo hawatakupa masalia waliosimama, hii hali itaenda mpaka 2027. Ile 2021 hakuna kuizuia. 2022 hakuna atakayezuia. 2023 hakuna atakayezuia. 2024 hakuna atakayezuia. 2025 hakuna atakayezuia. Kwa nini hakuna atakayezuia? Yoyote ambaye atakuwa amejiweka vizuri na Mungu na kusimama, itamsaidia yeye tu kusimama, hiyo sio kuzuia hali. Kwa tofauti pale ambapo Mungu anasema simamisha hali na Mungu kukupa nguvu ya kustahimili hali. Majira haya niliyotaja ambayo 2020 ilikuwa ni mtangulizi tu, ila kuna 21, 22, 23, 24 na hasa 25. Majira haya hakuna kuzuia majira. Kuna nyakati kwenye Biblia hazizuiliwi, ila ni lazima ufalme utoke kupigana. Kuna nyakati hazizuiliwi kwa kukaa nyumbani, hazizuiliwi kwa kusema siende kusali. Kuna nyakati ambazo hazizuiliwi, ila unatakiwa kupata nguvu ya kusimama. Yesu akawaambia wanafunzi, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Ombeni kwamba muokolewe na yule mwovu. Sio muondolewe. Sio ombeni mwovu asimamishwe. No, ni kulindwa. Na let me tell you, sio kwamba ninadhiaki watu. Watakaosimama, narudia, watakaosimama ni wachache mno. Na wengi ninaoambia kwa vinywa vyao. Naona niangalie, pengine usipokuwa makini kwa kinywa chako, utakiri there is no God kwa hali inayokuja. Na mkakati ni rahisi ulioko. Kila mtumishi wa Mungu ambaye watu wana imani na Mungu kuliko yeye lazima apigwe. Narudia, kila mtumishi wa Mungu unayemjua, watch what I'm saying, just watch out, you see kama unafikiri naongea uongo. Kila mtumishi wa Mungu ambaye watu wanamwamini Mungu kwa sababu yake, watu wengi wanamkimbilia Mungu kwa sababu yake, hao ndio target ya kwanza. Na hasa wale ambao wanawafanya wengi kukimbilia kwa Mungu, hao ni target ya kwanza, wamalize ili sauti zao zikiwa zisikiki tena. Tumewapata hawa followers, na mnisikilize hata watumishi wengine. Hii sio issue ya kidhehebu kwamba huyu fulani ni wa dhehebu fulani. Issue wataanza na watu ambao ni kama wanajulikana zaidi, watawapiga kwa namna yote ile, watawanyamazisha kwa nguvu zozote zile, alafu wanafuata viwango vinaendana hivi bila kubagua dhehebu. Hii sio issue ya dhehebu.
Kwa mkakati wa kwanza, malizeni hawa. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anamwamini Mungu ambaye amemwona sebleni. Hakuna mtu anamwamini Mungu alikutana naye shuleni. Watu wote wanamwamini Mungu aliyemsikia kwa mhubiri. Kwa hiyo lazima upambane na yule aliyekufanya umwamini wa Kristo. Yule aliyekuombea ukapona ukaamini. Yule aliyekutabiria ukaamini. Yule anayefunga na kukuombea na kuencourage ukaamini. Wanaanza na huyo. Sasa problem ndio ona duniani sasa hivi. Ni kitu ambacho shetani amefanikiwa kuwaambia watu kwamba hiyo issue ni ya fulani. Hiyo issue ni ya mchungaji B. Hiyo issue ni ya mchungaji A. Kanisa ndio kushtuka kwamba sio issue ya mchungaji A, ni issue ya kikanisa, ni issue ya mwili wa Kristo. Sasa mkakati nimewaambia kwanza ni kuhakikisha hawa watumishi hasa ambao ni maarufu, hasa ambao wanajulikana sana, lakini zaidi hata kama wajulikani, lakini wamewavuta wengi kumwamini Kristo. Wamewavuta wengi kuwa na imani na Mungu na kuwa na furaha na Mungu. Huyu anayefanya watu wakaenjoy fellowship na Mungu, anza naye. Hapa ndo mtaona kila namna ya vitu mambo yatakayotokea. Kuna watumishi wengi watauawa na risasi. Kuna watumishi wengi watauawa magerezani. Kuna watumishi wengi watakutwa wamekufa na hakuna chanzo kinajulikana amekufaje. You see what I'm saying? Mtumishi wa Mungu, unachojaribu kusema ni kwamba mtu atakufa kwa makosa yake. Listen, hii sio issue ya makosa, ni issue ya nyakati iliyopo. Mtumishi, kwa nini anakuja? Very simple, I tell you. Wakati Yesu anataka kuja, kulikuwa na uamsho mkubwa sana. Wakati Yesu anataka kuja, alitumwa Yohana. Maandiko yanasema Yohana alipotumwa alikuja kuwatangazia watu kutengeneza njia ya Bwana. Before Yesu hajaanza kuminister, kabla Yesu hajaanza kufanya huduma, Yohana alitokea na kutangaza njia ya Bwana sana. Maandiko yanasema wakubwa walimfuata Yohana, Mafarisayo walimfuata Yohana, watu wengi watoza ushuru nao walimfuata Yohana. Biblia inasema na maaskari walimfuata Yohana wakimwambia tufanyeje tupate kuokoka, na wakamwambia una nguvu kubwa sana Yohana, wewe ndio Masihi? Yohana akasema la hasha, mimi sio Masihi. Hiyo haja nyuma yangu ambaye siwezi kulegeza hata kamba za viatu vyake. Mimi naubatiza kwa maji, lakini atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Anasema anakuja, lakini Yohana alikuwa anatengenezea njia yeye. Wapenzi, msisahau yupo, kuna Kristo mwingine wa uongo anakuja, wanamuita Antichrist. Vile vile Yohana alivyomtengenezea njia Yesu, kuna watu wametumwa kutengeneza njia Antichrist. Kama Yohana alitumwa kutengeneza njia Yesu, watu wamkubali akaanza kuhubiri, yupo, wapo watu wajumbe na wameshaingia sasa hivi kutengeneza njia ya mpinga Kristo. Lazima mazingira ya kumkataa Mungu yaandaliwe kabla hajaja. Kwa kinachofanyika sasa hivi, kuna mayohana ambao watu hawamjui. Kuna Yohana ametangulia duniani. Na ukitaka kujua nini maana ya Yohana katika mfumo huu, Yohana alipokuja walikuwa wanamuuliza tufanye nini, alikuwa anawapa new law, akawa anawapa neno la sheria mpya ya Kristo. Akawaambia maskari msitoze zaidi ya mlichoamriwa. So Yohana alipokuja alikuja na neno la sheria, lakini la utangulizi la nani? La Kristo. Tunamwona Kristo akija naye alianza kuongea hivyo. Mlisikia watu wa kale walivyosema, lakini mimi nawaambia hivi. So Yohana ndiye aliintroduce sheria Kristo kwa maneno yake. So Yohana wa sasa hivi ni nani? Yohana wa uongo. Yohana anayemwandaa Antichrist ni nani? Ni sheria. Taongea tu hivyo. Now there is John now. Kuna Yohana yuko dunia nzima anaitwa sheria. Huyu Yohana sasa hivi au ningemwita anti John. Yeye anakuja kuweka new order, new law ya Antichrist. Wakati huyu Yohana alikuja kuweka sheria ya Yesu Kristo. Huyu anti John anakuja kuweka sheria ya kumpokea Antichrist. Sheria inapitia wapi? Wewe mwenyewe unajua. So now kuna mkakati wa anti John. Sasa hivi kuna mkakati wa anti Yohana. Kisema anti maana yake kinyume na yule Yohana. Yohana alikuja kuweka maneno ya kuandaa njia ya Bwana. Alikuwa anasema wale ambao mnafanya hivi, fanyeni hivi sasa. Wewe uzao wa nyoka, utajipsoje na hukumu, fanyeni hivi sasa. Zaeni matunda yapasayo toba. Alikuja kufanya Yohana vile. Alikuja kuhubiri injili ya wokovu kabla Kristo na Yesu akaja kaendeleza ile injili. Nao alikuja kuweka neno jipya la sheria. Yupo anti John nao dunia nzima. Tunakoelekea kutakuwa na muda kusali. Tukumbuka neno langu. Tunakoelekea, there is a time, katika muda niliosema, muda unakuja ambapo utaruhusiwa kuhubiri sehemu nyingine. Atakuja anti John. Anti John is a law. Amara sema you are not supposed to preach here. You are not supposed to preach this time. You must not gather on this place. It is coming.